Wanabiashara wadogo wadogo mjini Isiolo wanalalamika kuwa wanafurushwa katika maeneo ya biashara zao bila ya kupewa notisi na bidhaa zao kuharibiwa wakati wa uhamisho huo wanaosema kuwa unatekelezwa nyakati za usiku na usimamizi wa mji huo. Tukiwa na county government ya Doyo na tuliregister vizuri, tukajiandikisha kila kitu na tukalipa pesa. Kwa hivyo tulinajua kwamba ilijengwa na planning ya county. Gavana asikie mambo yetu kwa sababu sisi vyenye tunafinyiliwa saa hii, hii vioski tulitolewa mali ingine na tukaletwa hapo Mbarasa Bank, saa hii wamekuja kuitoa tena na wajatupea hata notice ya kutoka. Hizo vibanda haziko kwa barabara hata kidogo. Haziko kwa barabara, kuko na manduka zenyewe ziko kwa barabara. Asibomole, lakini hizi vibanda zetu ziko kando na barabara kabisa. Kwa nini wabomoe? Osman Alake, meneja wa manispaa ya mji wa Isiolo, amekanusha madai ya wanabiashara hao na kasema kuwa waliweza kuhusishwa na kupewa halifa ya mwezi mmoja kabla ya kuondoshwa. Osman Alake, municipal manager Isiolo Municipality. Hawa ni watu